Wakati alifika kitu saa 4. Nakwambia kesho yake alisemekana tuchukue kila kitu tuende. Na tulienda. Mzee hakukusupport hata kidogo? Bwana yangu alikuja na tukakuwa tumefukuzwa na yeye. Tukiwa wawili. Sasa watoto waliletwa na wazee wa kutoka huko. Wakati watoto waliletwa nikatafutwa na ndugu yangu, na ndugu yangu alikufa. Ikasemekana niende pale nichukue watoto wangu. Na wataki kuwaona pale. Huyu ni mama anasema hivi? Ni ndugu yangu. Okay. Nae mama yangu akasema niambiwe niendee watoto. Hapo ndio alikuwa anasema nichukue watoto niwarushe Dhurudhuru ama niwarushe huko Mathioya. Dhurudhuru na Mathioya sasa ni iko karibu. Sana. Kuna kamuto kanaitwa Dhurudhuru ni kadogo. Okay. Na kuna ingine kubwa inaitwa Mathioya. Okay. Oftentimes when a marriage ends, a woman is expected to seek refuge at her parents' house. But no one ever speaks about a woman who actually does this, but is rejected. And this is the story of Mary Mumbi, who came home with her 6 children from a broken marriage, but her mother threw her away. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera and this is Mary's story. Sasa hii mahali nilikuwa nakaa ni hapa. Ilikuwa nyumba ya runga? Ilikuwa nyumba 3. Sisi nilikuwa na watoto. Okay. Wajukuu, mama ya mtoto wangu na wajukuu wake. Walikuwa nakaa mmoja. Okay. Na mimi nilikuwa na rumu moja. Na huyu kijana alikuwa na rumu yake. Ilikuwa okay. 3. Okay. Sawa sawa. Kwa majina naitwa Mary Mumbi, kusomea Murang'a, kutoka Murang'a. Sasa nilikuwa nimeoleka, bwana wa kwanza akaaga, wa pili akaaga. Sasa nikawa kama sijielewi. Bwana wa kwanza ulipatana naye wapi? Mlipata watoto wangapi? Bwana wa kwanza nilipatana na yeye nilikuwa kwetu Murang'a. Huko nikatoka na watoto 2. Nikaenda kwetu. Ule bwana badala ya kuja tuongee kwa nini nimeenda kwetu, yeye alikuja na wazee na akasema huyu bibi simtaki. Akaulizwa na wazee kwa nini? Hakusema. But wakati alitoka alisema mimi nimeshapata bibi mwingine. Na hawezi wakakaa wakiwa wangapi? 2. Kwa hivyo huyu Mombi arudi kwao, mimi nimepata bibi. Okay. Si nikarudi kwetu. Na watoto 2. Nikakaa kidogo, nikaenda kusaidia nyanya yangu huko Nyeri. Mama yangu kutoka huko Nyeri. Wakati nilienda kumsaidia huko nikapata bwana. Nikaoleka. Alijua kuna watoto wengine? Hata nilimwambia nilikuwa na mdogo. Na huyu mwingine nilikuwa nimeamwacha nyumbani. Akaniambia hakuna shida. Na tukakaa na tukaendea huyo sasa huyo wa kwanza. Tukaenda huko. Hapo nikatoka na watoto wangapi? 4. Yeye ni kama unajua uwezi ukajua juu ilikuwa ni kama 50-50. Anawapenda ni kama wapendi. Sasa hapale unaona ni kama anawapenda ni kama wapendi. Sasa hapo nikakaa kabla sijamuelewa. But mimi si watoto wote ni wangu. Nilikuwa na washika wote ni wangu. But unaona ni kama ako 50-50. Okay. Na hii marriage ya pili unaweza sema ilikuwa na changamoto za aina gani? Hiyo naye hata hiyo ndio ilikuwa mbaya sasa juu. Si uko na watoto? Hawa watoto hana kazi. Wewe ndio unaamka, unaenda kibarua, ukuje ndio watoto wakule. Okay. Hube tena ni shida. Alikuwa mtu aina gani? Alikuwa amefungwa miaka 14. Kwa sababu ya nini? Sijui yangu niambia. But sasa after ametoka ndio mlipatana naye? After kutoka ndio tulipatana na yeye. Okay. Ilifika vipi ukaona sasa huwezi endelea na hii marriage? Sasa ikafika mahali mimi nachukua hii makasi ya kuenda
inaitwa aje ya kutengeneza kahawa. Kukata. Kukata. Huyu baba yao father-in-law aliniambia, hebu toka kwa hiyo shamba. Ulitoka nayo kwa baba yako? Si mimi nikatoka. Sasa siku ya pili nikasema kwani pengine alikuwa amekasirika. Nikachukua tena hiyo makasi nikaenda. Tena akaniambia, Mama Njoroge, nakwambia utoke. Hiyo shamba huku kuja naye kutoka kwenu. Si mimi nikatoka. Sasa nikaona hapa na saa hiyo niko na watoto 4. Huyu ndio alikuwa mdogo huyu. Nikatoka pale. Sasa nikasema sasa. Tena nikakaa. Siku ya pili si unachukuanga, nilikuwa nachukua hii kitu ya kuchona. Nikaenda kwa mahali akaniambia, nakwambia uchukue ile kitu unataka kwa hii nyumba uende. Sasa father-in-law. Nikamwambia ule amenileta hapa ndio ako na right ya kukuja nikuje nichukue ile kitu na nataka niende. But umuite ndio tuongee. Nyumba iliwekwa kufuri. Wakaweka hiyo nyumba kufuri. Watoto wangu sasa wako wapi? Sasa kitu saa 1 ya saa 2 wako nje. Sasa nikajiuliza, watoto wangu wanakula baridi hapa kwa nini? Nilichukua wale watoto nikawaingiza huko ndani. Kuingiza pale ndani, huyu mzee mother-in-law ananiuliza, mama nani Koi, unataka nini? Nikamwambia ile kitu mimi nataka nikifungua niende nipikie watoto wangu. Akaniuliza, si nilikwambia uende bwana yako? Nikamwambia, si nilitumana, ngoja akuje ako njiani. Wakati alifika kitu saa 4. Nakwambia kesho yake alisemekana tuchukue kila kitu tuende. Na tulienda. Mzee hakukusupport hata kidogo? Bwana yangu alikuja na tukakuwa tumefukuzwa na yeye. Tukiwa wawili. Sasa pale tukakaa, tukaenda mahali kunaitwa Murang'a pale kwa maji. Hapa tukakaa karibu miaka 4. Tukiwa pale, sijui naye mzee, sijui nani alimwambia ulifanya makosa, sijui nini, si uende watu wako. Naye huyu akasema hata wale wanakufanga wanapelekanga Orang'ata. Hakurudi na hatukurudi na tukakaa mama yake akamkujia. Sasa mama yake akamuongelesha, tukarudi pale. Mkarudi nyumbani? Tukarudi nyumbani. Sasa ikawa kuna vita ingine ya masista yake. Ati sijui nimefanya nini, kitu kama hiyo. Sasa nikaona hii boma hii mimi sikai. Nikaacha watoto wangu wote pale, watoto 6 niliwacha na nikatoka nikaenda. Ulienda wapi? Nikaenda kwetu. Okay. Kuenda kwetu hapo ndio mama yangu aliletewa watoto, sikuwa. Ulikuwa kwenye vibarua? Sasa sikuwa pale. Nikaenda kutafuta kibarua. Sasa watoto waliletwa na wazee wa kutoka huko. Wakati watoto waliletwa nikatafutwa na ndugu yangu, na ndugu yangu alikufa. Ikasemekana niende pale nichukue watoto wangu. Na wataki kuwaona pale. Huyu ni mama anasema hivi? Ni ndugu yangu. Okay. Nae mama yangu akasema niambiwe niendee watoto. Hapo ndio alikuwa anasema nichukue watoto niwarushe Dhurudhuru ama niwarushe huko Mathioya. Dhurudhuru na Mathioya sasa ni iko karibu. Sana. Kuna kamuto kanaitwa Dhurudhuru ni kadogo. Okay. Na kuna ingine kubwa inaitwa Mathioya. Okay. Nichukue watoto niwapeleke wapi? Huko ni kwa warushe huko. Na mimi nikamwambia mimi watoto wangu nitalea. Ndio nilitafuta fare nikakuja na watoto wangu wote hapa Nairobi. Maisha si kuanzia hapa Mkuru kwa Jenga. Maisha nilianzia huko Pipeline. Okay. Pipeline nikakutana na mama mwingine wa kwetu huko Kiriaini. Huyo mama akaniambia, "Haya, uko hapa?" Nikamwambia, unafanya nini?" "Mimi niko na watoto wangu na sijui mahali tutarara." Sasa hapo akanisaidia na mahali ya kulala. Huyo mama alikuwa anauza pombe. Okay.
Na pale uko na watoto wako? Na pale niko na watoto wangu. Sasa siku mchana si tuna shida na yeye. Sasa pale napata 10, napata 20, watoto wangu wanakula. Maisha ikasonga. Ndio sasa nilikuja hapa kwa jenga. Na vile ulikuja kabla kubomolewa kule, ulikuwa ukiishi kwenye nyumba nzuri? Nilikuwa naishi maisha mazuri. Hata nilikuwa naenda chama. Juu kama simu kama hii tulikuwa tunachanga. Si yangu ya kujinunulia. Tulikuwa tunawekelea kwa meza shilingi 20. Sasa hiyo 20 tunakupatia wewe mtu mmoja. Unaenda unanunua ile kitu unataka. Okay. Kila kitu unataka, si ati unaambiwa. Kwa hivyo mimi nikatoka hapo. Sasa ndio kukuja kubomolewa. Tulikuwa tunakaa maisha mzuri. Hata kukula tulikuwa tunakula nini? Tulikuwa tunakula poa. But wakati kubomolewa, shida ndio hiyo. Sasa ukikuja hapa unaweza kaa na mjukuu mmoja ama peke yako tu? Hapa hata wakikuja wanararanga wote watatu hapa. Hivi? Tunarara hivi. Mkiwa umejikunja. Mkiwa tumejikunja. Si ati hapa unanyoosa miguu. Hiyo time. Kukinyesha inakuwa aje? Sasa kukinyesha kuna mahali unaona hapa hii ilikuwa inanyesha. Hapa ilikuwa inanyesha. Sasa nikatafuta kangunia ingine nikawekelea juu. Okay. Ile mvua ilinyesha siku ya kwanza. Maji ilikuwa hapa. Si unaona ni kama kuna shimo hapa. Maji ilikuwa ikasimama hapa. Nikatomboa nini hapo nikatoa hiyo maji. Sasa nikaona badala hii iwe juu. Juu maji mvua ikinyesha iwezi ikakuja hapa. Sasa hapa nikainua juu. Sasa at least ikikuja inateremka. Inateremka. Sawa. Hapa ni mahali pa. Sasa si ati mkiniambia ni cheji nitaenda huko. Mimi nitafungua hapa. Nitoe hii sanduku ya kwanza, niweke hapa. Ile kitu nataka kubadilisha, nachukua hapa. Nitakusaidia kupanga. Na maisha inaendelea. Sasa ukatoka Murang'a na watoto 6. Na watoto 6. Ukakuja Nairobi. Nikakuja Nairobi. Sasa nielezee. Sasa shida ni hiyo. Huna kazi na wewe sasa wewe ndio mama ndiye baba. Utafanya nini? Tafuta namna. Unatafuta namna ndio watoto wakule. Unaenda unapata mtu anakuambia ako na so. Mnarara na yeye ndio upate nini? Hii so ndio watoto waende wakule. Sasa kwa hiyo maneno ya kutafuta watoto chakula nikapatana na mtu akiwa mgonjwa. Sasa sikujua hiyo wakati. Nilikaa kwa muda. Vile nilikaa kwa hiyo muda sasa nikagojeka. Vile mtu ugojekanga. But sikuwa najua ni nini. Nilikuwa nadhani ni ile butterfly kaliniguza hapa. Ilikuwa ina skin inaonyesha. Sasa hiyo nikasema nika hiyo kitu. Sasa nikasema sinijipeleke hosi. Kuenda nikapimwa, nikaulizwa ni nini ilikushika? Nikamwambia mimi sijui, pengine ni ile Nairobi fry. Nikakaa kidogo. Hii matiti yote ikawa imejaa maji mpaka kwa mgongo. Nikaenda kwa masista huko karibu na sijui vile inaitwa. Nikaenda wakanipima, wakaniuliza ni nini, hii ni ugonjwa gani? Nikamwambia mimi sijui, wakanipatia ndawa. Hiyo ndawa wakaniambia uende upake, ukikosa kupona urudi. Si mimi nikakuja kwa nyumba, sikuli, nikuhala, kutabika, nikikunywa maji natabika. Sasa ile dawa nikapaka. Ikakuwa kuna kauka. Sikuvaa manguo. Huyu kijana mdogo ndio alikuwa ananipaka. Nikamwambia chukua kitambaa na maji baridi ukuje uniguze. Sasa maji ilikuwa karibu na nini. Siku anakosa maji.
juu nilikuwa nasikia kuna waka moto. Sasa kijana nikamwambia, chukua hiyo leso, weka kwa maji unifunike. Sasa nasikia imepoa. Hiyo kitambaa ni moto. Nikapona hiyo. Sasa wakati nilipona, nikasema wacha niende. Nikapeleka sasa majibu vile kumekauka. Kukauka, wakaniambia unaweza kujijua. Nikawaambia ndio naweza, juu nasikia uchungu. Nikaenda nikapimwa. Kupimwa nikaambiwa sijui ikitoka laini 2, sijui ikitoka laini 1, iko sijui aje. Sasa mimi nikakubali. Nikapewa counseling pale. Kuambia hiyo counseling ilikitoka nikiwa niko na hiyo. Sasa wakaniambia ile karibu iko wapi, karibu ni wapi? Nikawaambia ni Rungarunga. Sasa wakaniandikia barua. Enda Rungarunga, hapo ndio utaanzisha nini? Madawa. Kuenda pale nikaenda na barua mpaka wa leo. Okay. Hebu tuonyeshe dawa ambazo sasa ile dawa natumianga. Yeah. Kuna hii na kuna type A. Okay. Hii ndio natumianga. So kila siku na meza hii moja na hii moja. Okay. Kwa miezi 3 kwa sasa. Kwa miezi 3 kwa sasa. Hii kiisa kwa miezi 3 naenda na hii kandi yangu, naenda tena napewa madawa. Okay. Sasa nitarudi mwezi wa 5, mwezi tarehe 5, mwezi wa 5 mwaka 2022 mwaka huu. Asante kwa na ile shida inakuanga hapa. Ukikunywa hii dawa kama hujakula, unasikianga kama unachomwa hapa. Hapo ndio tunaogea. Kwa choo tunaenda hii side. Okay. Unakuja. Hapa si shimo mami? Ni shimo lakini si deep. No. Hii ndio choo. Okay. Kuna hii choo na kuna hii. Okay. Sasa siku yangu mimi naamuka hapa. Kama jana tuniseme jana. Jana tulienda kwa Sumla. Jana. Tukaenda tukaambia Sumla, unajua sisi ni wale walibomolewa huko Mukuru kwa Jenga. Si tunataka angalau tusaidie na ile usaidizi unaweza. Akatuambia wakati huu sina pesa, but nitamsaidia na ile kidogo niko naye. Tulipewa 100. Hebu niambia hiyo 100 si ni unga na haina nini? Haina mboga. Kwa majina naitwa Gladys Njeri. Mimi nimetoka Murang'a. After kutoka Murang'a ndio sasa tukajipata huku. Kutoka huku tuka struggle na madhe. Sasa ikabidi venye kwetu kulikuwa na shida. Juu naona wengine wanateseka, ikabidi sasa niolewe. Okay. Niliolewa nilikuwa na 17 years. Na ukapata watoto wangapi? Nikapata 2 nimepatia hapa Mukuru kwa Jenga. Ndio sasa nikatoka hapa nikaenda Kinangop, nikapata wengine 2 huko. Okay. Sasa hii wote sofa ni wa 4. Okay. Sasa kuna kazi nilipatanga. Sasa hakuwa nafurahia. Nikienda hiyo job ilikuwa kazi ya maua. Sasa nikienda huko anasema nimeenda umalaya. Hadi akakuja kutoa fujo huko. Sasa ndio hao watu wakasema kuliko kampuni haribiwe, sasa nisimame kazi. Si ndio sasa nikapigia madhe nikamwambia venye kunaendelea. Juu nikiambia mama kijana anasema ni pombe. Na sasa ile yuko mlevi hakuna shida. Sasa madhe ndio akanitumia nikakuja sasa. Okay. Unaweza sema maisha imekuwa aje vile ulikuja hapa Mukuru kwa Jenga? Maisha imekuwa ngumu. Juu hadi sasa bado haijarudi kabisa. So ilifanyika vipi vile kulibomolewa kule ikabidi mkae huku na mama yenu? Hata hiyo siku sikuwa kukibomolewa, nilipigiwa simu, nilikuwa tumeenda kutafuta job. Sasa ile kurudi ndio nikapata kila kitu, hakuna kitu niliokoa juu sikuwa. Sasa ndio madhe na yeye tukaungana naye. Kwanza tukakuja tukajishikilia hapa. Kuna beshte yangu akatupe mahali ya kukaa. Okay. Na watoto wako na watoto wa ndugu zako ni wangapi kwa jumla? Wote ni 7. Kwa saa hii tunaenda ni ile unajua sasa tuko kimoja kwa familia yetu. Sasa maybe umeenda umepata 50, umepata 100, tunakuja tunakusanya, tunanunua kenye tunanunua. Okay. Kuna message gani kwa mama yako ukikumbuka hadithi ambayo alipitia yeye akiwa na nyinyi mkiwa wadogo
Na venye wewe umerudi nyumbani, yeye hajarudia history, amewakubali, amewapenda, amewaembrace nyinyi wote, uko na message gani kwa mama yako? Mimi naweza ambia madhe, mimi mahali amenitoa ni mbali. Juu kama si yeye sasa sidhani ningekuwa ile mateso nimeteseka nao. Unajua ni yeye alinishikilia. Unajua inafika mahali unaona afadhali tu ukufe. Unaona ile maisha umelelewa tena ndio unataka kulea watoto wako. Sasa madhe ndio akaniita, akaniambia hiyo mafikira niache. Sasa ndio tukaanza nini kustruggle hivi. Ungetaka usaidizi wa aina gani kutoka? Sasa mimi sana ile maisha mimi madhe amenilea ndio siwezi taka kulea watoto wangu. Mimi usaidizi yenye naweza taka ni mtu mwenye anaweza nichukulia watoto wasome. Okay. Kwa sasa unasema kabisa hawako shule? Hayuko shule kabisa. Okay. Kama huyu mkubwa sasa hii kama angekuwa nasoma venye inastahili, hii mwaka ndio angefanya form 4. Okay. Na aliachia class gani? Aliachia 7. Hii ukatu nyumbani hakuna kazi. Sasa maybe ameenda amefukuzwa mahali, kuna mahali alikuwa anaenda anasoma, pesa imekosa. Sasa unaona tu akae. Okay. Na kwa hii neighborhood, kwa watoto ambao hawasomi, kuna changamoto gani zinawapata? Wanaweza pata bad influence? Hiyo kama mzazi unaweza tuambia what are the challenges zenye ziko exposed to watoto ambao hawaendi shule? Unajua shida ni unapata mtoto ndio na mtoto kijana ama msichana amechukua ngunia, ameenda kuchemba, unaona? Maybe ameenda ni msichana ameenda amepatana vijana huko amerepiwa. Sasa hata mimi ningeomba hata watu kama hao wakipata watu wa kusaidia ni mzuri sana juu watoto unaona hiyo hali si poa. So wakitolewa kwa environment kama hii itakuwa vizuri pia hiyo. Okay, tunashukuru sana. Hata sisi tumeshukuru. So ungetaka usaidizi wa aina gani kutoka kwa Wakenya? Kuna wakati nimegojeka na nagojeka nikiwa kwa intent. Sasa hata madawa sijamaliza ndio inaendelea na kukunywa. Na hata kuna ingine na ingine. Nayo bado naendelea na kukunywa. Sasa hii dawa nikikunywa sijakula kitu nasikianga kisugusugu. Juu nimeenda sikupata kitu. Narudi hapa hata kauji sina. Nabidi nilale hivyo. Na dawa lazima ukunywe. Na dawa lazima ukunywe. Sasa nao watoto kuna hata mwingine juzi alikuwa na hara. Huyu wako na miezi 3 na miezi 4. Alikuwa amehala hata tukashindwa kwani huyu naye anataka kuenda atuache. Sasa ile usaidizi naweza taka kwa Wakenya, niko na wajukuu na waendi shule na ni waelefu sana. Sasa wasomi, naomba wanisaidie na uniform, kiatu, vitabu na mahali ya kulala. Okay. Wajukuu ni wangapi? Wajukuu niko na wajukuu 7. Wako kwa umri gani na gani unaweza tuelezea? Kuko na 16 years, kuna wa 12, kuna wa 10 na ule wa mwisho kabisa ako na miezi 3 na miezi 4. Okay. Sasa namba yangu ni 0723 37 6038. Okay. Nashukuru sana kwa kutukaribisha kwako na kutuambia hadithi yako.